Iwe, ningakuti ujige profit yangu inini? Topenga ere nini? Do you know how much money I spent to open this establishment? Oh my Australian God! Ah, mdara yu, sauta anotuma sauru ere. Haa, ama wana. Uke mdara ni nancha gareka, kenditi da. Ah, kuti da uchende api? Kasika kunipa mari yangu iwe munu wakudara. Kasika toni. Haa, mkoma, andiruze mari nini nzwama. Hindo hitongo wakabopenga mdara wewe, koda kura rata mwewe nzwawa. Okay, okay. Wakututa rashiti futa hapa wajika profit yangu. Weapano. Waku kangano cha zuru ni opeka. Bata pano jika. Aba, hii.